Na timu ya kandanda ya Kenya Harambee Stars walifanya mazoezi mepesi katika uwanja wa Nelson Mandela kule Kampala jioni ya leo kabla ya mechi yao ya ufunguzi hapo kesho dhidi ya wenyeji na mabingwa watetezi Uganda Cranes. Kikosi hiki cha wachezaji 20 kilishiriki katika awamu mbili za mazoezi katika eneo la Nambole kule Kampala, ambapo kocha mshikilizi katika dimba hili James Nandwa anaarifiwa kuwa kuafikia kikosi chake cha kwanza ambacho kitachuana na Uganda Cranes hapo kesho. Kenya imewekwa katika kundi moja na timu kama vile ya Ethiopia na Uganda kwa mara ya tatu katika kipindi cha miaka minne. Mechi ya kwanza ufunguzi wa kombe hilo hapo kesho itakuwa baina ya Sudan ya Kusini na timu ya Ethiopia. Haya yanajiri wakati ambapo chama cha kandanda cha Uganda kikisema kuwa kina dada wote wataingia uwanjani bila malipo, ila katika mechi ambazo zitahusisha timu ya Uganda Cranes, Burundi, Rwanda na vile vile Malawi, Ethiopia, Sudan Kusini na Tanzania wamewasili nchini Uganda kwa mashindano haya. Ah, my dear.